sisiye a siku ni siku kuu kwa jamii ya Sengwer kwa sababu jamii hii kutoka various counties kutoka West Pokot kutoka Trans Nzoia na Elgeyo Marakwet wamechumika katika mahali hapa kulonchi hii document inaitwa Community Biocultural Protocol. Utaona kwamba ni mara ya kwanza jamii hii ku develop this document ambayo inalainisha rasilimali ambayo inapatikana katika Charanganyo Water Tower, na ni siku njema kwa sababu jamii wakiwemo wazee, Council of Elders, wakiwemo vijana, wakiwemo kina mama wamechumuika leo na kulodge this very important document, na utaona kwamba hii itasaidia jamii ku handle various issues, conservation issues. We have resources which are found in the community, and the community today are coming forward to own this bicultural document. It will be shared with various stakeholders, and it outlines the history of the community, the historical foundation, the current trends, and outline the major issues that the community face, ranging from the historical injustices, landlessness, powerlessness, and discrimination, both by various state agencies, the county government, the national government, and various communities that are living with the community. So we want to say that today is a landmark in the history of the community, and the community has come forward to document all the issues touching the community, and you realize that the central issue that the community faces is land tenure rights, and the issues that the community faced started long ago, since the advancement of the colonial government to the Sengwer territory. And then the post-colonial government again advanced the pre-colonial land issues in the Sengwer community. So that is the central idea. And so we want to say that the community today has come forward to want this document, and we have no doubt that it will be shared with various agencies, it will be shared with various stakeholders. So finally, we as a community, we are looking forward to work with various state agencies in advancing the issues that the community face. Ukiona hii document ya bicultural protocol utaona kwamba ina lainisha ama ina orotesha mambo mingi sana ambayo yanahusiana na jamii ya Sengwer. Kwanza kabisa kuna the historical foundation ama historical foundation about Sengwer community. Inside the document we have the history of the Sengwer community, and we have the history of the various Sengwer sub-tribes who are residing in Elgeyo Marakwet County. In line with that, we have also the various clans that comprise the community. So it is a clear info, you get a clear information that shows that Sengwer is a community. And then number two, ukipitia this document utaona matatizo ambayo hii jamii ya Sengwer imepitia tangu wakati serikali ya kikoloni iliingia nchi yao, wakachukua shamba ya Sengwer, na hata baada ya uhuru, baada ya kupata independence, jamii ya Sengwer walifikiri watarejeshewa ardhi yao kama jamii zingine. Lakini utaona kwamba serikali yetu ya Kiafrika, the Kenyan government, walikuja na wakaendeleza ile huduma ambayo serikali ya kikoloni ilikuwa imefanyia jamii ya Sengwer. So jamii ya Sengwer
hawakurutishiwa ardhi yao. Utaona kwamba jamii zingine kama Masai na jamii zingine walirutishiwa ardhi yao na serikali, lakini ya jamii ya Singur hawakurutishiwa ardhi yao mpaka kwa sasa. Na ndio unaona kuna shida mingi, serikali inaendelea kufurusha ya jamii ya Singur kutoka makao yao. Huko Embuvut kuna shida mingi, huko Kapolet pata kuna shida mingi. So tunasema hii document iko na hiyo mambo yote, na vile vile utaweza kuona historia ya kiasili ya Singur. Utaweza kupata ile inaitwa traditional knowledge ambayo iko ndani, inaonyesha hali kiasili ambayo Singur inatumia mpaka kwa sasa kuhifadhi mazingira. So ukiona tafsira ya document hiki, utaona kwamba hii jamii ya Singur is a major stakeholder in conservation of the Cherangany Water Tower. Na ndio tunasema serikali itambue jamii ya Singur kwamba sisi na serikali na KFS, sisi wote tuko partners ama stakeholders kwa conservation. So then jambo la mwisho, utaweza kuona kwamba jamii hii hawajapewa recognition despite being one of the indigenous tribes in this country. And it is so shocking that foreign tribes such as the Makonde, the Shona were recognized as Kenyan tribes, yet they are nationals from foreign countries. So we are requesting our government to recognize us and give us a tribal code so that we can be able to get benefits like any other Kenyan citizens. Niulize kama maswali ndio niweze ku. Lengo kuu ya kuandika kitabu hiki ni kuweza kudocument matatizo ambayo jamii yamekuwa yakipitia tangu chati. Na ningependa kukusia kwamba I want to say that it is the first time that a community has documented the challenges that they have faced since time immemorial. Hata wananchi mnaweza changia maswali tu. Unajua mkiuliza sasa, nyinyi ndio mnajua kuliko huyu jamaa. Ukiona kitabu hiki inaashiria ile hali ya kiasili ya jamii ya Singur. Na kwenye picha ya kwanza utaona kwamba unaona kina mama wako hapo, unaona kina wazee na wamevaa ile nguo ya kiasili. So inaashiria the indigenous aspect of the Singur community. Okay, vile vile ukiona when you look at the color of the book, the coloration of the book, you realize that much of the most appearing color is green, and this is because the community is a major stakeholder in conservation, especially in Cherangany Water Tower. And this is why the Singur community, both in the three counties, West Pokot, Elgeyo Marakwet, and Trans Nzoia, live along and inside Cherangany Water Tower. Kwa majina, mimi naitwa Moses Nemeu Laima. Ni mzee wa umri wa miaka 87 kwa wakati huu. Na jambo la kwanza, kabla sijaenda kwa shangilio, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitunza kwa hiyo wakati wote. Na kwa kumshukuru Mungu pia, hata kwa maombi, naombea nchi hii tuwe na amani, na wanadamu wote tuone kama tuko kitu kimoja, kama wananchi wa jamii ya watu naitwa Kenyans, pia kama jamii hili
ya wasembe pia tuwe katika hiyo kuwa wananchi wa sehemu ya Kenya. Sipokuwa tu kuna mambo machache ambayo mimi kama pia mzee najua kwamba kufika kwetu hapa ni kwa lengo matatu. Jambo la kwanza ile wanaitwa mazingira. Kwa mimi upande wangu mazingira ya kwanza ni binadamu huyo ajue yeye ni nani. Na yeye mazingira tukijua sisi yote ni kitu kimoja mbele ya Mola tutajua kwamba kila mtu ana dhamana kwa maisha walio wachaji. Sawa. Naitwa Albina Cheboi from Sengwer community. Nina furaha leo kwa sababu hii ndio siku kuu ya Sengwer kulonja kitabu yao ambayo imeandikwa Biocultural Protocol. Hii kitabu tumefurahia kwa sababu umeweza kututambua kama wamama, wazee, watoto na rasilimali ambayo tunajivunia kama jamii yetu. Alafu hii kitabu si ya jamii yetu pekee bali tunaweza peana kwa serikali, tunapeana kwa jamii zingine ili waweze kututambua. Alafu hii jamii pia tumefurahi sana kwa sababu kupitia waandishi wa kitabu hiki tumepata kujua hali yetu. Na kuandika kitabu hiki imeandikwa kwa njia ya kisheria kulingana na katiba ya Kenya. Haikuandika kwa mapendekezo yetu kama jamii. Pia inatii sheria na ni za furaha sana kwa sababu hii kitabu imeweza kutambua na tutasidi kupata haki yetu. Ni hayo tu. Naitwa Paul Kiptuga. Mimi ni mchamii wa Sengwer ambaye leo tulifundua hii kitabu kwa sababu ya challenges mingi tumepitia. Ukiona upande ule ni wakati tulikuwa maandamano na serikali hawajachali. Ukiona upande ule tulikuwa kwa kotini na serikali hawajachali. Ukiona upande ule tuko kulinda mazingira yetu na serikali hawajatambua ya kwamba sisi tunajua kuhifadhi msitu kuliko hawa. Ukiona hii kitabu ndani inatambua ya kwamba ile customer nala ya Sengwer kwa kuipata msitu ni mstari wa kwanza kuipata. Kwani Sengwer ndio si Sengwer ndio tulipata hiyo msitu mpaka wa leo mpaka serikali wakuja kupata kama ilikuwa inda. Na wakati walichukua usukani kama KFS msitu yetu ikaharibika. Sasa tunataka kurudi back. Ukiona katika hii kitabu inasema ya kwamba Sengwer wanaishi na msitu na sisi tukitolewa kwa msitu ni kama kutoa samaki kwa bahari. Na hizi kama jamii wa Sengwer ni watu ambao tulizingirwa na msitu kubwa sana katika Cherang'anyi Hills. Na sisi hatujatambuliwa kama ni jamii asilia ya msitu. Na ukisoma kwa hii kitabu upande ule kwa kitamaduni zetu kama jamii atuachane na msitu na ni laana sisi ni laana kukata miti. Na ukiona sheria zingine ambayo iko kwa hii kitabu kulingana tena hiyo asema hiyo wa mama lengo yao ni kuibadi msitu yao kulingana na ile dawa walikuwa wanatumia na waende hospitali wanaenda kuchamua tu madawa yao na wanakula kama na inatosha. Thank you very much. Siku ya leo nimefurahi sana kwa katika hii mambo ya kulonji hii kitabu ya Sengwer Biocultural. Na nimefurahia kwa hii kitabu kwa sababu sisi wa Sengwer tumekaa muda mrefu sana. Tumeenda maandamano Nairobi, tumeomba serikali ya Kenya waangalie sisi kama jamii ya Sengwer. Lakini imefikia mahali tukaona wacha tuandike hii kitabu. Alafu hii kitabu isomwe na serikali, isomwe na watoto wetu shuleni, isomwe na wale wako nyumbani na kila mmoja ambaye na jamii ambayo tunaishi pamoja wasome hii kitabu. Na hii kitabu ndani yake kuna mambo ya uongozi katika jamii ya Sengwer. Katika National Government ya Kenya na ya County Government tunataka serikali kwa sababu kupitia hii kitabu vile nimesoma
Sisi tunatakana tupatikane katika uongozi ya serikali ya kaunti, katika national government, tuwe na department sote ambayo katika ndani ya serikali kama ya agriculture, kama ya elimu na singine. Sisi tupatikane ndani katika hiyo serikali yote. Na ya pili, katika hii kitabu ukiangalia page 76, hii ni kuhusu map ya Sengur, mambo ya mipaka Sengur ancestral land. Hii ni mpaka yetu ya Sengur, penye tulikuwa tunaishi. Wakati wa wasungu walikuwa Kenya, walikuwa ingia Kenya wakachukua mishamba yetu na wakakawia chamii singine katika Kenya. Na ukiendelea katika map hiyo tena katika page ya 77, tuko current Sengur habitation Cherangany Hills. Hii ni sehemu ya Sengur penye wako saizi katika Cherangany Hills katika hii map. Na unakuta katika hii map, sisi wa Sengur kuna chamii ambao wameingia ndani na sehemu singine serikali wamechukua shamba zetu, wamepeana. Mfano ya shamba moja, kuna ingine tumekuwa naitwa Manchester, yani shamba Duke of Manchester ambayo serikali walipea sisi wakati wa serikali ya Moi. Kwa muda mfupi, walikuja kututoa tena pale na wakaweka chamii zingine wanaishi katika hiyo shamba. Alafu tena tuko na Space 76, inatuonyesha tena shamba zetu ambayo wasungu walikuwa wanaishi. Lakini ni kwa jina tu, lakini wasengere wapatikane ndani. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Kenya ya kwamba kupitia hii kitabu, sisi kama governments, we need to be in the government of national government and even the county government, tupatikane ndani na tuwe na uongozi katika ndani yetu ya serikali. Na ya mwisho kupitia hii map, sisi tunataka serikali wakawie sisi Sengur, mambo ya county government ya Sengur. Kwa sababu sisi tumechua mpaka yetu, tunataka mpaka West Pokot na Trans Nzoia na Elgeyo Marakwet, vile tumechora kwa hiyo map. Sisi tukatiwe kama Sengur community na tuwe na serikali yetu ndani, tuwe na kafana kutoka Sengur na sisi tuweza kujiongoza. Tunaomba serikali watupe identity ya code. Sisi tuweza kujisimamia katika jamii ya Sengur katika Kenya nzima. Kwa haya machache, Mungu awabariki sana.